Aki papa murungu mtu wezi kana ndeni yangu mazini. Mtu na wacha ni Karume. Ina ole. Tika mchezo, wacha mchezo mwana nzingi. Ndea market inakungojea mwana. Uwezi kaa na ndeni ya mtu yu masiku yote. Ama nichukua ipanga ni kukatekate murume hii, tumalize kesi. Sitaki ujinga mwana. Ala. Ala. Ala.